Ladies and gentlemen, Jane Lamont. Leo nimeamka asubuhi, amioni, najaribu kutafuta Kenya na silioni, kumbe Kenya imelala, inangorota kama punda iliyobeba mzigo, imechoka. Inchi iliyojaa wajinga, simliitwa wajinga nyinyi, mkakubali. Inchi, kupata haki ni shida. Inchi, viongozi ni wauaji wanaojuana kwa vilemba, kama Waarabu wa Pemba, wanakesha, wakipanga vile wataiba pesa. Na kwa rali, wanatukanana, mara huyu ni mchawi, mara huyu anavuta bangi, mara huyu ndo yule mwizi hodari anaiba mabilioni ya pesa. Alafu anatoa milioni mbili ka sadaka kwa kanisa, na juu ya hiyo kuna wananchi wamempenda. Nchi, maskini atabaki kuwa maskini, tajiri na atazidi kuwa tajiri zaidi. Nchi ilioleta handshake, handshake iliogeuka political milkshake. So handshake ikazaa BBI, na BBI ikaleta reggae, na vile mnajua reggae huwa inajaa kelele, so wakauliza who can stop reggae? Corona. Walisikia hii kitu inaua wazee, wazee wameogopa, wamejificha, si mmeona? So nikajaribu kumtafuta Jacom na simuoni, sijui amejificha wapi ye na Twoli, cause vijana wamekosa kazi. But usijali, hata we 90 years, we ni youth, kamudia worry. Simliona lirudishwa kazi jo. Nikaulizwa eti nimpigie Ruto kura, nikasema no. Nipigie Raila kura pia, nikasema no, cause nothing serious about these leaders you can smile about. Labu tafute meme WhatsApp usmile about, au labda tumweke simple boy kwa ballot box. Now that's something I can really smile about. Yeah. So pesa za dams, wamejinga nazo dams tumboni. Wananchi wana macho but nashindwa mbona waoni, wako na talent ya kusahau. Ukiwachanua wanafeel umewadharau. I wish Kenya sasa ingekuwa na ile spirit ya maumau, hawa viongozi feki, wezi, wauaji wangepata tabu, ajabu, ghadhabu. Utasikia uongozi haupewi, unachukua, wanaoichukua daily wanaiiba kaa kura. So mwizi alijituma kwenda kushika mwizi, na walivyoshikane tisindo tulipigana. Nani alikudanganya utapata haki ya Msando na hata haki ya Robert huko bado? So ukarusha mawe kwa polisi, ukachapwa risasi, ukawekewa bonoko kwa press, wakasema we ni jambazi. Naogopa polisi zaidi ya mwizi hapa ghetto. Kwa penda ni ngumu kaa kunata chuma kwa meno. Sijui saa zingine huwa wanapandwa na mapepo, wanaua wananchi then wanaileta kaa skendo. Jui inchi imelala, inchi imengorota kaa punde iliyobeba mzigo, imechoka, imechoka sana man.